Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mchana huu wa leo tunashukuru tena mara nyingine tena kwa neema nyingi ambaye Bwana ametuwezesha kwa wakati huu ili tuwe katika hii kipindi cha habari njema ya kupatia watu tumaini, wale ambao tumaini imekwisha kwao. Mchana huu wa leo tuko na sababu zote za kusema Mungu ni mwaminifu hata kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo tena na kutuwezesha kutupatia nguvu ya kuendelea kuhubiri habari njema. Wapendwa, kusudi la Mungu kwetu sisi ni tumuabudu na sisi watumishi wa Mungu tufanye kazi yake. Na ninaamini hiyo ndio sababu ya kufanya Bwana atupatie uzima. Kwa hivyo nachukua hii nafasi mara nyingine tena kushukuru na kusema kuambia Mungu shukrani kwa hii uweza ambao ametupatia. Na ninashukuru pia mtazamaji wangu ambao unanitazama na unatusikia kwa kuchukua nafasi hii, kama unatumia simu umenunua bundles ili uweze kutusikia. Bwana wa majeshi akubariki sana. Baada ya mahubiri, mpendwa, unaweza ukatutumia comments. Unaweza ukatuambia vile umeonelea. Kama unahitaji maombi unatuambia. Na mambo kama hayo yanatutia nguvu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Basi nataka kufundisha neno la Mungu. Na baada yangu kuna pastor mtendakazi pamoja na mimi, Pastor Fred, ambaye nikimaliza tachukua kitu kama muda wa dakika 20 alafu tena aingie na kuendelea. Kwa hivyo ninaomba wewe subiri tu mahali pale, maana Bwana yuko tayari kukubariki kwa jina la Yesu. Majina yangu ni Pastor Joshua Omondi. Pastor Joshua Omondi na ubiri kwa kanisa ambalo linaitwa Neema Great Worship Church. Kanisa hili liko Kasabuni, Ruaraka, Babadogo, Nairobi, Kenya. Hapo ndipo tunapatikana. Tuko na branches zingine, lakini mara nyingi tunapatikana hapo. Na tunashukuru Mungu kwa neema ambayo ametupatia kuhubiri habari njema. Bwana akubariki sana mtazamaji na msikilizaji ambao unanisikia sasa, na Mungu akupatie neema ya kuendelea. Basi kabla sijasoma hata maandiko, nataka nianze kwa njia maombi. Ninahisi upako wa Mungu umejaa mahali hapa. Na hii inanionyesha wazi kwamba kuna mtu leo lazima barikiwe na Bwana kwa jina la Yesu. Acha nifungue kwa njia maombi. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asubuhi hii ya leo tunashukuru kwa uzima ambao umetupatia mpaka sasa. Katika hii hali ambaye janga la virus ya corona imeshika ulimwengu, sisi mpaka sasa umetuhurumia na kutupatia uzima na kututenga na mabaya yote. Hatuchukuli kwa ni kawaida, tunajua imekugharimu wewe, simba wa kabila ya Yuda. Asante kwa neema nyingi. Baba, tunaombea hata wale wagonjwa wale wamedhiliwa kwa njia moja ama nyingine, hata wale wako hospitali quarantine, wale wamekamatwa na aina yote ya magonjwa. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu mali wako wakumbuke na uwaponye. Tunatangaza kwa jina la Yesu roho ya kifo na mauti haitawaandama kwa jina la Yesu. Wanatoka wakiwa zaidi ya ushindi na uponyaji kutoka kwako. Asante mfalme, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, tunapohubiri neno lako tunaomba utupatie mafunuo ya ndani. Zungumza na watu wako Jehova kupitia kwa neno lako. Asante maana neno lako, Biblia inasema ya kwamba kila pumzi ya neno la Mungu lafaa kwa kufundisha, kuongoza, kukemea na hata kuadibisha watu kwa njia za haki. Wacha neno lako litufundishe, lituongoze, lituadipishe hata katika njia za haki. Baba Mungu, pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen. Nilisahau kuambia kitu moja, kwamba nimeoa, niko na mke na watoto. Na hivi karibuni mke wangu pia atakuwa na ubiri. Na najua tunaendelea kubarikiwa pamoja. Basi somo, kichwa cha somo langu mchana wa leo, nimeliweka kichwa chake kwamba kuvumilia na kusisitiza katika maombi ama katika mambo ya ufalme wa Mungu. Kuvumilia, to persevere and to persist.
katika ufalme wa Mungu. Na moja kwa moja nataka tusome neno la Bwana. Fungua na mimi moja kwa moja kwa kitabu cha Luka. Kuna mistari mingi ambazo nitakuwa ninapitia tukiendelea, kwa sababu ni topic kubwa, very wide topic, na ninajua tunabarikiwa pamoja. Kitabu cha Luka 18. Kitabu cha Luka, Luke chapter number 18. Tukianzia hapo verse 1 inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. 2 inasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipate haki ya adui, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asija kanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asema yule dhalimu. Na je, Mungu hata wapatia haki wateule wake wanayemlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambieni atawapatia haki upesi. Walakini atapokuja mwanadamu, je, ataona imani duniani? Jina la Bwana libarikiwe. Basi vile nilisema kwamba somo langu kichwa chake ni kuvumilia na kusisitiza katika maombi ama katika ufalme wa Mungu. Nataka nikuambie kwamba wakati mwingine maombi haisikizwi mara moja. Yaani namaanisha kwa kuomba mara moja peke yake, saa zingine maombi haisikizwi. Saa zingine inahitajika mtu wa Mungu uendelee kuomba. Saa zingine inahitajika uombe tena na tena ndio maombi ipate kusikizwa. Kuna ngombe zingine nzito sana. Kuna kiwango ambaye adui shetani. Kuna kiwango ambaye system ya kwenye. Kuna kiwango ambaye nguvu za giza zinaweza inua kiwango kwamba hauwezi ukaomba mara moja na mambo ishe. Inatakikana unaendelea katika kuomba. Omba mpaka laini yako ya maombi unganike kiroho na maombi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia ndugu yangu, dada yangu. Watu wengi huchoka katika maombi. Na mara nyingi huwa wanachoka kama majibu yao iko karibu kufika. Unaomba, unaendelea kuomba, lakini wakati kujibiwa kwako iko karibu kufika, ndio unakuta mtu amechoka. Na wacha nikuambie, adui alali, shetani alali. Sisi wanadamu tunalala, mpaka saa zingine unanunua dawa za kulala, piritons unameza uendelee kulala. Lakini saa hizo shetani naye alali. Ya anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba anaangaisha maisha yako. Nataka unisikie siku hii ya leo ya kwamba adui hachoki. Na yeye hachoki kwa sababu anajua vizuri sana kwamba wakati wake umewadia. Shetani yako na siku chache sana. Shetani wakati wake umefika. Kwa hivyo anajaribu kufanya kazi yake kwa nguvu, kwa bidii, ili hakikishe ameharibu watu wa Mungu. Hivyo nataka nikuambia kwamba usilale wala usichoke. Endelea katika kumuomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu ambazo mtu wa Mungu asiposisitiza katika kuomba haezi ona matunda. Nisikie vizuri. Kuna mambo mengine ambaye usipoendelea kukazana, kusisitiza katika kuomba, usiposisitiza uwezi ona matokeo mazuri. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 26 sura ndogo 44, Matthew chapter number 26 verse 44, Biblia inasema ya kwamba, na Yesu
akaendelea kuomba akirudia maneno yale yale. Yesu mwenyewe ndiye Mungu, lakini kuna vitu ambazo zilimfanya hakuomba mara moja, alirudia maombi. Hii ni wakati ambapo alishagundua kwamba anaenda kusulubiwa. Na Biblia inasema akachukua wanafunzi wake akaenda nao katika maombi. Anawawacha mahali, anachukua hatua. Biblia inasema umbali wa kutupa jiwe, anaenda kuomba. Akirudi, anakuta wanafunzi wamelala. Anawaambia simuendelee kuomba. Yesu akienda kwa maombi anaambia Mungu kwamba, Mungu, kama ni mapenzi yangu niondolee hiki kikombe, lakini mapenzi yako ndio itendeke. Manake kikombe cha kifo ya msalaba. Aliomba mara tatu mfululizo. Nataka unipate vizuri. Kuna kanuni ya kwamba shika neno la Mungu, omba Mungu, alafu amini kwamba imetendeka na itatendeka. Hiyo ni sawa, nakubaliana naye. Amini neno la Mungu, omba Mungu, itatendeka. Lakini nataka nikuongezee, kuna pia kusisitiza na kuna kungojea. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Kama Yesu aliomba mara tatu mfululizo akirudia mambo yale yale, anaomba, anarudi tena anaomba, wewe ni nani? Kuna vitu ambaye haziwezi zikakuishia na maombi ya mara moja. Nisikie mpendwa, kuna vitu ambazo lazima uendelee, ujikaze, uendelee katika kuomba. Yesu anatuambia katika kitabu cha Mathayo 7:7 kwamba ombeni na mtapewa, bisheni na mtafunguliwa, tafuteni na mtaona, kwani aombaye upokea, abishaye ufunguliwa, atafutaye uona. Manake Yesu anasema kwamba endelea kuombaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea katika kubishabisha. Umeomba mara moja, mambo yakakosa kutendeka, umevunjika moyo. Nataka nikuambie, hautaona kitu nzuri. Kuna vitu zingine ambazo lazima ukazane, uingie, uzame, ung'ang'ane, unavumilia ukienda, na utaona matunda yake. Mungu mwenyewe ambaye ni muumba wetu, yeye hachoki kuwa na sisi. Kama wanadamu wakati mwingine tunakosea, tunatenda dhambi, tunaenda kando na uwepo wa Mungu. Lakini hajachoka kutusongea tena. Ha, jina la Bwana libarikiwe. Yesu ambaye ndiye Bwana wetu hajachoka kutuombea daima. Wakati mwingi amekaa katika mkono wa Baba wa kiume akituombea, hajachoka. Mtu anapochoka katika maombi, kuna kitu ambaye hana ndani yake. Tabia ya Mungu ni kutochoka. Ndugu yangu, dada yangu, usichoke. Kusisitiza inamaanisha kuendelea zaidi na kupita hata wakati. Unaomba maombi ya ziada. Ah, jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza na mtu mchana huwa leo. Kuna kitu ambao unahitaji kwa maisha yako, endelea kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu unahitaji kwa maisha yako, endelea kuomba. Sikia. Kuna watu katika Biblia ambaye walisisitiza kwa maombi. Walisisitiza kwa maombi. Mambo haitendeki, lakini wanavumilia. Bado wanasisitiza. Na mwishowe waliona matunda. Sikia, mpendwa. Kifaranga anapoumbwa ndani ya yai. Ndani ya yai, akiwa ndani ya yai, yeye usikia kwamba ako mahali pasawa. Mazingara ambaye ni cool, safi na yeye, na anafeel kwamba, anasikia kwamba hapo ni mahali panamfaa. Kifaranga akiwa ndani ya yai. Lakini vitu zimeumbwa kwamba akiwa ndani ya yai, kuna wakati inafika ambaye anasikia ndio ako mahali safe, mahali sakiwa, mahali pazuri, warm. Lakini anasikia kwamba hapo hata kama ni pazuri, inamfinyilia. Inafinyilia maisha yake. Binadamu, wanyama, hata na mimea yameumbwa na asili, yameumbwa na utu wa kutaka kukua, kukua, kupanuka. Sasa kifaranga akiwa ndani ya yai anasikia kwamba ako sawa, lakini kuna mahali nafika anataka kupanuka.
Na hiyo sasa inafanya kifaranga anaanza kugonga gonga ile yai, anaanza kugonga gonga ile yai, anagonga gonga ile yai akiwa ndani. Watu wamejaribu kusaidia kifaranga kupasua yai, na wanapojipasulia wenyewe kifaranga anakufa. Kwa sababu ni kitu imeumbwa na Mungu. Hiyo ni system ya kiungu. Jina la Bwana libarikiwe. So kifaranga anagonga gonga, na ikifika siku ya 21 anajikuta ameondoka kwenye ile shell ya yai. Ameingia katika mazingara ingine. Kwa hivyo sasa anaanza kukua. Na kuambia ndugu yangu na dada yangu, kifaranga anachoka lakini anavumilia. Anang'ang'ana lakini anavumilia. Mpaka anajikuta ameondoka kwenye ile shell. Najaribu kusema nini? Hautapata kitu kizuri kama hauwezi ukavumilia na kung'ang'ana. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu kizuri kama unakufa moyo mara moja kwa kitu kidogo umeshachoka, basi uko mbali na mambo ya ufalme. Mambo ya ufalme wa Mungu inahitaji watu wako na bidii ambayo wanasisitiza na wanapata ile kitu wanataka. Ibrahimu alikaa miaka 100 kabla kupata mtoto, lakini alisisitiza kwa kumngojea Mungu na mwishowe akapata mtoto wa ahadi. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo aling'ang'ana na malaika usiku kucha. Ilipofika asubuhi anavumilia malaika na mgonga chini, anaamuka anavumilia, anaendelea vita usiku kucha na malaika. Lakini ilipofika asubuhi malaika aliona bidii yake. Malaika akambariki, ambaye alikuwa ni Mungu kwa mfano wa malaika. Nataka nikwambie, kusisitiza katika ufalme wa Mungu itafanya upate ile kitu unataka. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema kusisitiza katika ufalme wa Mungu itafanya upate ile kitu unataka. Mitume baada ya Yesu kufa, kusulubiwa kufa, kuzikwa, baadaye kufufuka na kupaa juu mbinguni, haikuwa rahisi kwao kuendelea kuhubiri habari njema. Lakini Biblia inasema walisisitiza. Wanashikwa, wanawekwa gerezani, lakini wakitoka bado wanasisitiza kumhubiri Yesu. Na hiyo ilifanya wokovu ikatufikia. Najaribu kuambia nini mtu wa Mungu? Kwamba lazima ung'ang'ane na usisitize ndio upate kitu kizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema lazima usisitize. Lazima usisitize. Sasa sikia. Nimesema kuna watu katika Biblia ambaye walisisitiza na wakamuona Mungu. Hana, somo ambaye nilifunza last week, Ana alikuwa hana mtoto na mke mwenza wake Penina ako na watoto. Lakini Ana alisisitiza katika maombi. Ako na uchungu lakini ako kwenye hekalu wakati wote akizungumza na Mungu. Na ilifika mahali alisisitiza kumuomba Mungu mpaka Eli ambaye alikuwa ni kuhani kwa kanisa alimwangalia, hata akachanganyikiwa. Akaona ni kama huyu mama ni mlevi, sababu ile kiwango amesisitiza kafika si ya kawaida. Na Biblia inasema ya kwamba Eli akamuuliza Ana, kwani umelewa asubuhi hii? Umekunywa mvinyo asubuhi hii? Ana akamwambia pana, mimi nasisitiza, ni uchungu ile niko nayo. Nataka nipate mtoto. Alisisitiza. Hallelujah. Wewe unachoka kwa mambo kidogo sana, hata sio kwa maombi peke yake. Unatafuta kitu, kuna kitu unahitaji kwa maisha yako. Unajaribu kidogo, umechoka. Hautapata kitu kizuri. Ulimwengu wa roho, ulimwengu unataka mtu ambaye anapersist, anapasavia na anapersist mpaka akute ile kitu anataka. Katika jina la Yesu. Sikia. Kitabu cha Mathayo 15, Yesu ako na wanafunzi wake na watu wanamfuata. Yesu anakuwa na watu siku 3 mfululizo akiwafundisha neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaonea huruma jinsi ambavyo walikuwa wanamsikiza na hiyo njaa. Yesu akawaambia kwamba, akauliza wanafunzi wake kwamba kuna kitu watu wanaweza kula, kwa sababu ni kama mkutano inaelekea kuisha, wasiondoke hapa, wazimie kwa njia na wametoka kusikia habari njema.
Wanafunzi wa Yesu wanamwambia, hapa kuna mkuda kijana, kuna samaki wawili na mikate saba na mikate tano, samahani. Yesu anapewa hayo, anabariki, anapatia watu. Biblia inasema wanawake, wanaume walihesabiwa wanaume. Okay, Matthew chapter number 15 inazungumzia wanaume 4,000, sio 5,000. Kuna mahali pia inazungumzia 5,000. Na Biblia inasema wakala wakashiba na vikapu vikabakia vingine saba. Sikia, hawa watu walisisitiza kukaa na Yesu siku tatu mfululizo. Wamesisitiza tu, wanavumilia kukaa na Yesu wakiwa wana njaa ya kiroho, njaa ya kupokea kitu kiroho. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu akabadilisha mikate na samaki zikawa wingi, wakakula na wakashiba na wakabakisha. Walikuwa na njaa ya kiroho, Mungu akawatoshelesha hata njaa ya asilia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisisitiza kumtafuta Mungu, Mungu atakutendea hata yale mambo hukuitisha. Hawakuitisha chakula, lakini Jehova aliwapatia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisisitiza kwa mambo ya Mungu, Mungu atakupatia hata zile vitu ukutaka. Na wale watu walisisitiza na Mungu. Ukisoma hiyo Biblia, soma Matthew chapter number 15. Ukianzia tu 15, mteremka naye. Itakwambia kwamba watu walikuja, waliponywa, walikombolewa, walifunguliwa, vitu vilitendeka. Ukisisitiza kwa Mungu, Mungu atakupatia ile kitu unataka. Kwa jina la Yesu. Nasema ukisisitiza kwa Mungu, Mungu atakupatia zile vitu unataka. Sasa sikia. Yesu anaenda kwa nyumba ya Yairo. Na anapoenda kwa nyumba ya Yairo, Yairo amekutana na yeye. Akamwambia, Bwana, kuna binti yangu ambaye ni mgonjwa, yuko karibu kufa. Situende ukamwombee apone. Yesu ana shida na hiyo. Anamwambia, haya basi tuende. Wanapoondoka wakienda, Biblia inasema mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu muda wa miaka 12, anaona Yesu akipita akienda kwa Yairo. Ako na watu wengi. Wapendwa, kumfikia Yesu haikuwa karibu, kwa sababu wanafunzi wa Yesu peke yake kulingana na Matendo ya Mitume inasema walikuwa 120. Matendo ya Mitume, mahali wanafunzi wa Yesu wanapokea Roho Mtakatifu, walikuwa 120. Kuna mahali kwa Luke imewaweka 70. Kuna mahali sasa wako 12. Wanafunzi wa Yesu peke yake walikuwa wengi. Na wale watu walikuwa nyuma yake wakimfuata walikuwa wengi. Wanafunzi wa Yesu, hata Petro alikuwa hapo. Petro ungecheza na Yesu kukukata sikio si ngumu. Lakini huu mwanamke ambaye alitokwa na damu, Biblia inasema alitokwa na damu muda wa miaka 12. Na Biblia inasema akijaribu katika hali ya matibabu mengi aweze kupona, lakini hakupona. Lakini huu mwanamke aliposikia kwamba Yesu anapita, anaenda kwa Yairo. Ajenda ya Yesu ilikuwa ni aende kwa Yairo, akaombe mtoto wa Yairo, binti wa Yairo apone. Lakini huu mwanamke akajua, mimi nitapenya na niguze tu pinde la vazi la Yesu, na ninajua hii damu itanikauka. Wapendwa, kutokwa na damu miaka 12 sio kitu rahisi. Hiyo wamama ndio wanaweza tuambia. Pengine wazee na wanaume hawezi jua. Lakini wamama wanaweza tuambia vizuri. Huyu mwanamke alitokwa na damu muda wa miaka 12, sio mwaka moja, sio miaka 2, sio miaka 3, miaka 12. Na damu ni uhai. Wakati mtu anatokwa na damu, uhai inaenda. Ninaamini huyu mama hakuwa na nguvu, kwa sababu damu inatoka, haezi kuwa na nguvu. Huyu mama angeweza kukaa kwa mkutano na watu muda mrefu, kwa sababu damu inatoka mfululizo, angepata aibu. Huyu mama nafikiria, hiyo ni mimi ninasema, Biblia haijaandika, ni ufunuo wangu, kwamba huyu mama pesa yake angenunua manguo kila wakati, kwa sababu alikuwa anatumia manguo kila wakati, maana damu inamtoka. Lakini wapendwa, aliposikia kwamba Yesu anapita, Biblia inasema ya kwamba alipenya katikati ya watu.
watu wanamsukuma. Naona kina Petro anamwambia wewe kaa kando, lakini yeye anapenya. Saa zingine nguvu inamuishia, ni kama anaenda kuanguka, lakini anapersist, anavumilia, akisisitiza mpaka akamfikia Yesu. Kumfikia Yesu ilikuwa rahisi, hasa kwa mama yule alikuwa na hali kama hiyo, lakini alisisitiza, akapenya mpaka akamfikia Yesu. Biblia inasema alipogusa pinde la vazi la Yesu, damu ikamkauka papo hapo. Na hata Yesu mwenyewe akasikia kuna kitu imetendeka kwake, akasema kuna mtu ameniguza. Petro, wanafunzi wa Yesu wanashangaa, wanamuuliza Bwana, watu ni wengi hapa, kila mtu anakuguza. Lakini Yesu alisikia uguzo wa kitofauti, uguzo ya ule mtu amevumilia, akapersist, amepasavia, akapersist. Kuna uguzo kama hiyo imemshika. Yesu akasema hapana, lakini kuna mtu ameniguza na uguzo wa kitofauti. Yule mwanamke akaanza kuogopa, akaambia Yesu yale mambo alikuwa anapitia. Yesu akamwambia, na imani yako imekuponya. Huyu mwanamke kama angechoka kupenya katikati ya watu mpaka kumfikia Yesu, damu haingemkauka. Maana alikuwa ametumia mali yake, nafikiria pesa pia alikuwa nayo. Angesikia kwamba kuna mtu mzuri anaweza akamtibu mahali fulani, alikuwa anaenda, lakini damu haikuweza kukauka. Lakini kwa sababu ya kuvumilia, alivumilia na akaendelea mpaka akaguza pinde la vazi ya Yesu na damu ikamkauka. Ndugu yangu sikia, wacha kuchoka kwa haraka, endelea. Hiyo kitu unahitaji, Jehova anahitaji uendelee, atakupatia. Ah, jina la Bwana libarikiwe. Yesu anataka ukazani, uendelee, ukivumilia atakupatia. Kuna watu katika Biblia wengi ambaye pengine siwezi nikamaliza. Kuna mtu alikuwa anaitwa Bartimeo, mwana wa Timeo. Biblia inasema kipofu Bartimeo, mwana wa Timeo. Yaani jina Biblia inaambia kipofu, yaani huyu mtu alikuwa ni kipofu. Na alikuwa anakaa akiomba at least apewe kitu, kwa sababu aoni, hawezi fanya kitu. Sasa Yesu akipita akasikia kelele ya umati mkubwa unapita. Unajua watu vipofu sana sana wanakuanga wamepewa senses, very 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 strong senses ya kusikia. So akasikia umati unapita mahali alikuwa anaomba, amekaa chini anaomba, pengine na sahani ya nini, anaomba pesa. Akauliza ni nini inafanyika, akaambiwa ni Yesu mwana wa Daudi anapita. Bartimeo mwana wa Timeo, yeye ni kipofu, lakini alipenya katikati ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni kipofu, aoni, anasukumwa, anaanguka, lakini anapenya. Analia, mwana wa Daudi ni rehemu. Watu wanapiga kelele. We imagine mahali kama hapo. Kelele yake ingeshinda hawa watu wote imfikie Yesu. Lakini aliendelea, anapiga kelele, akiendelea, anapiga kelele mpaka Yesu akamsikia. Akasema mleteni kwangu huyo. Alipopelekwa kwa Yesu, amepita umati mkubwa. Alipopelekwa kwa Yesu, Yesu akamuuliza wataka nini. Kumbuka Yesu anaona vizuri huyu mtu ni kipofu, lakini bado anamuuliza wataka nini. Manake Yesu pengine yeye utaka we mwenyewe ujisemee ile kitu unataka. Bwana unajua tu. Anajua, lakini anasema omba na ndakupea. Sema hiyo kitu unataka. Akasema nataka kuona, akaambiwa ona. Bartimeo mwana wa Timeo, kama angeona yeye ni kipofu, wacha akae tu hapo, mtu amhurumie, na kuambia angeona, angekufa akiwa kipofu. Lakini aliamua kupasavia na kupersist mpaka Yesu akamwona na akamhurumia. Ndugu yangu unayenisikia, kuna vitu utaziona usipo persist. Haleluya. Kuna vitu hautaona kwa maisha yako. Kuna sehemu nyingi kwa Biblia ambayo inaendelea tu kwenye hiyo direction. Sasa sikia. Mahali nimesoma. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa mjane. Na Biblia inasema palikuwa na kadhi mmoja ambaye alikuwa aheshimu mtu na ajali Mungu na hata aheshimu binadamu yoyote. Lakini huyu mwanamke mjane akawa anamuendea.
akimwambia tafadhali nipe haki yangu na watesi wangu. Manake nafikiria mwanamke mjane, nafikiria tu iliandikwa kwa Biblia, lakini ni mawazo yangu vile ulimwengu unaenda sasa. Wanawake wajane sana sana, baada ya wanaume wao kukufa, wanawake huwa wanadhulumiwa. Unakuta kwamba hata ananyang'anywa mali yake, pengine mashemeji ama marafiki wa mabwana zake wanapotea na vitu zile walisumbuka na bwana yake kutengeneza, ananyang'anywa. So mwanamke nafikiria kuna vitu ambazo walikuwa naona ananyang'anywa tu, na hakuna mtu ambaye angemsaidia apate vitu zake. So alikuwa anaenda kwa ukadhi, anamwambia tafadhali, ni wewe una uwezo wa kufanya haki yangu nirudishiwe, zile vitu ninanyang'anywa nirudishie. Lakini Biblia inasema huyu kadhi, huyu judge, hakuwa anaheshimu Mungu wala hata jali mtu. Hata huyu ni mwanamke mjani, msumbui mtu, hata Mungu ni heshima. Sasa binadamu ataheshimu? Lakini Biblia inasema huyu mwanamke alimuendea pasipo na kuchoka. Nafikia kadhi akiamuka asubuhi, mwanamke amefika, akijaribu kufanya nini, mwanamke ndio huyo. Kadhi akasema, ijapokuwa mimi simheshimu Mungu wala sijali binadamu, lakini kwa sababu mwanamke huyu amenichosha kwa kunikujia, ndampatia haki yake. Kadhi alimpatia haki yake kwa sababu alisisitiza. Kama angesisitiza angeona. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia ndugu yangu unayenisikia, sisitiza, utamuona Mungu. Pengine ni kujenga, unataka kujenga, sisitiza, anza. Mungu anataka uanze, baadaye hii hatua yako aiongezee iendelee. Jina la Bwana libarikiwe. Umetafuta kazi muda mrefu, endelea kuomba Mungu, ongeza imani, Mungu atakupatia. Biashara yako zingine ni kama inafifia, endelea kufanya, omba Mungu, itasimama. Nazungumza na wewe siku ya leo, usichoke. Ayubu alisisitiza, yeye ni mgonjwa karibu kufa, anajaribu kuambiwa kwamba tukana Mungu wako ufe, lakini alisisitiza kusimama wima kwa Bwana, na mwishowe yale yalipotea alirudishiwa mara tatu. Sasa wewe unachoka haraka kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia siku ya leo kwa jina la Yesu, Mungu anataka moyo wa kusisitiza. Moyo nyepesi nyepesi na kuacha kitu haraka aionangi mazuri. Na wacha nikwambie, ndio uone kitu kizuri lazima kuwe na vita. Hiyo vita ambayo unapitia inakuonyesha kwamba uko na kitu kizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, mti ambaye haina tunda watu washughulike naye, lakini mtu wa muembe ikiwa kwa barabara watu wanatupa jiwe wachukue hiyo maembe. Uko na kitu, ndio sababu unaona hizi vita. Endelea. Wajina, ndani yako kuna kitu Mungu ameweka. Maisha yako ya usoni ni nzuri. Kuna kitu watu wataona kwako, ndio sababu unapitia haya. Nakwambia endelea. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anaenda kukutendea, kwa sababu yeye ni Mungu na abadiliki. Siku ya leo nazungumza na mtu ambaye huduma yake inafifia. Nakwambia kwa jina la Yesu, endelea kuomba Mungu, endelea kufunga na kuomba, endelea kutafuta neno, endelea kumwamini Mungu, huduma itasimama. Nazungumza na mtu ambaye familia yake inaharibika, endelea kupenda kama wewe ni mzee. Endelea kupenda mke. Tabia imebadilika, lakini endelea. Mungu ataona hiyo bidii ambayo unasisitiza na kuendelea, atakutendea. Kama we ni mume mzee amekuwa kitu ingine, endelea kuheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kutii, endelea kufanya mema, panda mema. Mungu wa majeshi ataona bidii yako na jinsi ambavyo unasisitiza, atakutendea. Ninazungumza na mtu siku hii ya leo, Jehova anataka uendelee. Haleluya. Wewe ambaye ulikuwa umeshakufa moyo, ulikuwa umeshazimia moyo, ulikuwa umechoka, umesema mahali nimefika nimechoka na nimeacha. Nina habari njema kwako. Roho Mungu ananena leo. Roho Mungu anazungumza na wewe leo. Na ukitaka kujua ni Mungu anazungumza na wewe, ulikuwa karibu kuacha, ulikuwa umechoka, ulikuwa unaona wacha niwachane naye. Roho Mungu anakuambia endelea. Maana hapo ndipo Mungu yuko. Jehova anaenda kukuanzisha tena. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii kwa jina la Yesu natangazia maisha ya mtu.
kwamba unaendelea kwa jina la Yesu. Na kutia nguvu, Biblia inasema kwamba wanaongojea Mungu watapata nguvu mpya, watapanda kwa bawa, watapanda kwa bawa, watainuka juu kama tai. Natangaza kwa jina la Yesu, pokea nguvu mpya ya kuendelea. Nakwambia pokea nguvu mpya ya kuendelea. Na kutangazia kwa jina la Yesu, maisha yako isimame. Na kutangazia kwa jina la Yesu, maisha yako inawiri. Na kutangazia kwa jina la Yesu, watoto wako wakue, familia yako isimame, generation yako ionekane. Watu waseme hii ni generation ya mtu fulani. Haijalishi vile kwenyu iko, haijalishi vile kwenyu generation ya watu ionekane. Haijalishi vile watu wanapotelea kwa pombe, haijalishi vile watu sehemu yao ionekane. Nakwambia kwako itaonekana. Mungu anaenda kukukuza kwa sababu ni Mungu ambaye ukiendelea kuachi. Leo inatangazia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kunaye Mungu ambaye ukivumilia, ukiwa ndani yake, haezi akakuacha. Na kuambia siku ya leo, Jehova anakutendea. Mungu wa majeshi atakupigania. Hiyo kitu ambaye inakaa ni kama imekawia, natangaza kwa jina la Yesu, msimo wake imefika. Jehova anakupatia kazi, Jehova anakuinua. Bwana anakupatia ndoa nzuri, Mungu anakupatia nyumba, Mungu anakutendea kwa sababu yeye ni Mungu. Anaangalia wale watu wanasisitiza, umesisitiza endelea, bakia kidogo tu ufike. Na kuambia imebaki kidogo ufike, usichoke moyo sasa, endelea. Jehova anakupigania, maana yeye ni Mungu. Kwa jina la Yesu, Mungu wa majeshi anakutendea. Nataka nimalize, tutaonana tena next week. Sasa namaliza, baada ya dakika 20 Pastor Fred Odhiambo anaingia. Lakini nataka unisikie kwa sasa. Wewe ambaye umenisikia na hujampokea Yesu, hujampokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sisitiza, vumilia ukiendelea ukiwa ndani ya Yesu. Utaona matunda ya ufalme wa Mungu. Wacha kufanya vitu ukiwa peke yako. Peke yako hautaweza. Nilisema ya kwamba adui halali anahitaji tu Mungu awe ndani yako akupatie nguvu ya kushinda. Unanisikia mtazamaji, na hujampokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka urudie ombi hii nyuma yangu. Usiogope, popote mahali unaniona, usiogope. Nataka urudie maombi hii nyuma yangu ili umpokee Yesu akusaidie kusisitiza na kuendelea. Ukiwa na yeye, mambo itatendeka. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimekuja mbele zako. Mimi nimekubali kwamba nimekutendea dhambi. Ninaomba leo unisamehe dhambi zangu. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti. Weka jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa hivi, ninakataa, ninaachana na dhambi. Nampokea Yesu ndani ya maisha yangu. Ewe Yesu, ingia ndani yangu. Unitawale na kunifanya upya. Namtambua Yesu, ninakiri leo kwa kinywa changu kwamba Yesu wewe ni Bwana. Naamini kwa moyo wangu kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka. Hivyo nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Wacha nikuombee. Baba, huyu ambaye amerudia hii ombi, ninaomba Bwana Roho wa Mungu ingie ndani yake umtawale. Ameamua kukupokea, ameondoka kwa ufalme wa giza akaingia kwa ufalme wa mwana wa pendo lake Yesu. Mudumishe kwa ukuvu, akuone wewe. Msimamishe, msaidie kushinda ulimwengu. Neema yako imtoshe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. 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 Majina yangu, wacha nirudie tena. Naitwa Pastor Joshua Omondi. Na hudumu katika kanisa la Neema Church, liko Babadogo, Ruaraka, mji mdogo unaoitwa Kasabuni. Hapo ndipo tunahubiri na tunashukuru Mungu kwa yale mambo anafanya. Baada ya hii ugonjwa ambayo
ambaye Mungu anaenda kusuluhisha, akona suluhisho yake hivi karibuni, naomba tukutane kanisani. Tafuta tu hapo, utatupata pale. Mungu anatenda ishara na miujiza. Watu wanafunguliwa, watu wanakombolewa, watu wanaona Mungu pale. Mambo tumeona. Mungu anafanya mambo makubwa pale. So, mambo yakiwa sawa, tafuta hii kanisa uje. Hatutengenezi ufalme wetu. Tunatengeneza ufalme ambaye sisi ni washirika wa hiyo ufalme. Ilishatengenezwa na Yesu. So, hakuna kitu yetu tunatengeneza. Hii ni ufalme wa Mungu. Kuja tu hapo utaona Mungu akikutendea. Namba yangu ya simu ni kama ifuatavyo. 0722 49 57 87. Wacha nirudie kwa Kiswahili. 0722 49 57 87. Ukihitaji maombi kwa njia yoyote, tupigie simu, tutaomba na wewe. Tumepewa bure, tunakupatia bure. Mungu wa majeshi akubariki na akupiganie. Shalom. Baada ya dakika 20, Pastor Fredo Dhiambu yuko hapa hapa. Subiri na Mungu anakubariki. Amen. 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 Pasar.